Hey, hiyo chai imeweza. Kamwara waiter. Waitress. Kisungu bwana ni ngumu. Habari yako? Nimeshipa sana. Umeshipa sana. Sichaye vile unafanya stress. Sichaye ni tamu. Huko tunakuanga tumeweza. Na mandazi wewe ndio umepika. Sasa? Sasa bili ni ngapi? Mbili. Hii ni ya ule customer. Hii yako inakunja 200. Si umekunywa sasa na mandazi 15? Nimekunywa chai moja na mandazi 15. Sijakata. Nikuonja umeonja. Chai na mandazi 15 ni 200 haya. Ndio hizi bill yangu ya chai na mandazi 15 ndio hiyo 200. Alafu sasa hii nayo ni 500 tip yako kamare. Unanipatia tip? Kwa sababu tu umekunywa chai na mandazi 15. Nimekupea ushaipewa tip ya 500. Napatia yangu lakini hiyo ya sai na mandazi ndio ipatiwa. Asante sana. Sisi ndio unasikianga COVID-19 millionaires. Anyway, asante sana. Alafu sasa kabla ujaenda hapo. Simsaidie namba yako kamwari. Namba ya nini tena? Ai. Namba ya kiatu napanga namba 4. Namba yako ya simu, si nakupea katipu ya 500, sika sunaweza katana namba. 500 ilikuwa ya kuninunulia namba. Si ni tipu. Si ndio sasa kunipatia tipu si ni. Sasa namba ya simu tu. Sikupatii namba ya simu, namba ya kiatu tu ndio niko nayo hapa. Wewe uko nayo. Kunipea tu namba. Mimi basi Musa wasa kusumbua kama wamezindwa wakingojea huku kwa hata wewe. Ikikuwa unipei namba basi utandutishia tipu. Rutishia tipi yangu ya 500. Hii hapa toa. Mweka huku. Ndio hii hapa toa. Nikuamini. Nitafanya nini? Nitakuamini wewe ni mwanaume ukiingia hapa. Tipi yangu nakataa nayo. Tipi yangu. Nakwambia unjaribu kutoa. Nataka unjaribu leo. Tipu mwezi rutisha. Sasa hakuna siku unaanza kelele wewe. Nataka utoe. Chef. Mpuni ya mbu chefu ya mbu kuncha. Na nilikuambia pesa ikienda kwa Musawi ya inu mtingi. Mwesuma ya wee chefu pwane mbu ya mbu sike hii kesu ya. Nimekucha hapa nikakunwa chai moja na matazi 15 sindio. Nikanipa mia mbini, hiyo ni mbini yangu. Na ndiyo ya mbini. Alafu nikampea 500 kama tip. Alafu nikamuomba namba amekata. Ntaka siya ya faa mbrutishia ni mbini tip. Hakuna bwana yeti regeswa tip. Hiyo mpatia tip bwana hui. Wee kumeleza kula nenda zako bwana. Wee nenda zako kumeleza kula nenda zako. Ni waisi. Asiwezi waisi. Wewe amenipatia tipu na tunapatia kwa tipu. Tipu elegesha. Alafu alikuwa anataka hata kufanya repi. Wewe asivyo. Alafu tunapatia 200 bwana. Wewe umeleza kula nini? Bwana wewe ni mwanaume. Sasa si wanaume bwana. Tipu hizi. Wewe ni mwanaume mwenzangu. Wewe utawatambia sana sana pa kuleta huku samaki sipi. Tambidi umetembeza. Wewe utembeze bwana umeleza kula. Sasa amnipe. Wewe tu. Hawezi wewe. Ona hapana, ona. Unasumbua bwana. Wewe tipi ya wapi inakuanga 500 basi ukate mimi kunipa 450 na hapo zina fare. Hakuna bwana unapona huko na fare. Wewe toka nje bwana. Wewe toka nje. Unaenda kwa boss wenu. Hapo wewe toka wapi? Wewe toka nje. Hapo mimi naenda chukua na driver kuku.